Kana wa morote mwembu. Kinyake vei mjalu, nake thani. Wana wa moru salimia. Alimia rokoli le mwearo. Toke thani ya ishi ya erare. Demo geni goko. Ne goko ne moshie. Mbikane tia varo korire. Naka muerega kamorona kaenako. Karere tuwe ne muare wenyu. Tevo nire yove. Kia dege ketege ya kwa. Nige ya kumuremi. Na mweshimiwa waziri. None na kaunduka mwe. Nigienda kuga. Ndhiri ya hivyete na ambere, mwure mine kukora guwae getonga kiri ya kinene mono. No miaka yonde, kuku kwetu mwure mine kiyokora guwae majikini wa mwizo. Uyo tuwe na kiava, teke waziri wa ambere wa angirigasha. Neto kore tuwe ginyana shia na shia tu, ishiare tuwe kuku, shie waziri wa angirigasha. Waziri ya shio ndise kana tuwana mwona goku maitamenge tamari ya tuwanete waziri mwenya agetogora nila. Lere nila shiria nevakuveri tari ya gatanda tu mwenya kabinda kami ya keza tu kukoro wakinyete goku. Nwa terere rifo mwene ya okire. Anduari ya marathu niluwe ndirekta. Mukanyangie hapo. Cartels will fight back. Na mukiregesha kidogo watawaangusha. La pili. Munyati ya tura e minister. Na uru tia tura e president. Iyo ni fact. Kweli rongo. Mumenye kue mawira madatu. Matavesha wambiti. Dokeva mbiti. Wera wako endi ya mbuchari. Itakura nyama yote. Dokeva mbiti, wera wako lezi ya ngondu, neri ya shionde. Dokeva mbiti, wera wa mindi waifu, goshiari vya atumia, neri ya tohana tuande. Andoe tu, netu hiki ya lizo kavere, fatresa ino turauga ilongere ruambe. Netu ise tuwanende rua, ginya fatresa, bembe vandu vako vijina yaguru ya shoka ganambi. Andoe zione muko mava, mburi, mamoro relie. Direnda kuwalia mono. Nondo nebise netu vijeta korea munga niya, nembo kete. Nengoka. Siasha ni siyo kete, wa moro no rarunga mazene tanono anginyao kakobo wakura kwa hathoni. Gere keria, mweshimu wanondo nembise mateva rasa, wanau mavano wa makuwa nanana president wetu. Mweshimu wanenge kufuwa, andoa ya maina vena. Maina vena ninge mono? Ya varavara. Direli ya umwa wa moro. Kavaravara kaka kaumete hapa motito. Kaka kinya kondogo kwetu wakani wambora. La isi ya geto rorera kau. Toke muera netik. Age tuwera garuga. Toka muri ya neto roga nginyava. Gaya mweka wega. Thank you wana wamoro. Pigieni wale wengine wote mako. Wana Simba speaker. Mbaye ni kiongozi mzuri. Na wasusimu pigieni makofi. Na bwana Enoch.